You know, one day we have to see Jesus. siku moja tunahitaji kumuona Yesu. And Jesus will ask you, what have you brought to me? Na Yesu atakuuliza umeletea nini? Now in Chinese we'll say, you know, if you visit someone and you have not brought anything, you say, I have brought two bunches of bananas. Ah, kama ulitembelea mtu na ukumwombea, utasema nimeleta viganja viwili vya mandizi. That means the fingers are the bananas, so I have brought nothing else. Sasa hizo ni dole ndivyo viganja vya. So when you go to heaven, Jesus asks you, what have you brought? Yesu atakuuliza umeleta nini? Two bunches of bananas. Mimi nimeleta viganja viwili vya mandizi. That means empty-handed. Hiyo inamaanisha mikono mitupu. Do you want to go to Jesus empty-handed? Je, unataka kumwendea Yesu ukiwa mikono mitupu? Or do you want to go to Jesus and Jesus say, look at the crowd of people behind you? Ama unataka umwendea Yesu na atakuonyesha umati akisema, angalia umati ambao umeuleta. You have brought those people to heaven. Wewe umeleta hao watu wote. You have revived their spiritual life. Do you want that? Unataka hiyo? And do you believe that is possible? Je, unaamini hiyo inawezekana? It is possible. Inawezekana. It is more than possible. Ni zaidi ya kuwezekana. Because the power of God is real. Kwa sababu nguvu za Mungu ni nguvu zilizo ziko hasi ama kiasi. I have prayed for many people. Nimeombea watu wengi. And train people. Na akafunza wengi. And the people I train, they pray for people. Na watu ambao amewafundisha nao pia wanafundisha wengine. And there are miracles. Na kuna miujiza. So Jesus wants you to have miracles. Yesu anataka uwe na muujiza. Now before I continue, na kabla sijaendelea, I want to ask two persons, one man and a woman. Nataka niulize ndugu mmoja na dada mmoja. That you hunger for God. Wale ambao wana njaa ya Mungu. That you say, yes Lord, I want you. Na utasema ndio Bwana na kuitaji. I want to experience you more. Nataka nikuhisi zaidi ama uingie ndani ya moyo wangu sana. I want to have the power of God. Nataka niwe na nguvu za Mungu. To pray for people. Ili niombee watu. So I demonstrate praying for you. Na atakuwa anaomba. And I also will ask you what you have experienced. Na atakuuliza umehisi nini. Okay? Anyone want to come out? Watu wawili wale watajitoa, dada mmoja na ndugu mmoja, wakuja waombee na wenyewe watasema wanahisi nini. Lakini uwe umejiwachilia kabisa ili nguvu za Mungu zikuingie, utoe ushuhuda hapa. Haraka sana kama inawezekana. Now if you want to serve God, you need courage. Ikiwa unataka kumtumikia Mungu lazima uwe na ujasiri. God has given me courage. Mungu amempa ujasiri. I'm not afraid to pray for people. Mimi si zina aibu ya kumwombea watu. And the people say, I have not experienced anything. Na hata watu wakisema hawajahisi chochote. I'm not afraid of that. Hakuna, yani na uoga. Hata mtu wakisema hajahisi chochote. It doesn't matter. Haijalishi. Idaja dada wa dada, situpate dada mmoja haraka haraka. But I found that when I pray for more people, pata ya kwamba kiombea watu wengi, more and more people experience God. Wengi na wengi watu huisi Mungu. Okay, is that in a woman? Mama mlalo hiyo. Mama mmoja. Saire khabana. Wei. Amalaka zote roho kuja haraka kuombewa. Walita. Can someone hold my mic for me? Umundi eza mtire mic. Now what I want to do, ingine nataka wafanye kuja mbele. What I want to do just to demonstrate how to pray for people. Je nyaza lokuma nyashi ngalonya loku kusaya. I want to say, you know, I would encourage people. Yambere yezo kwabola yani nozi akumunobola nayo mbole mbuyanzi. To believe that God wants to bless you now. Ba subire munyasaya nyalo kwese kubaisa tihala. And hunger for God. Na babene de inzala ya nyasaya. And believe that he's right here to bless you. Na ba subira babene o nyasaya na baisa tihala. And in your heart you just think about Jesus laying hand on you. No mperu mungu wire kure Yesu atire mukwana kukwe kwewe. He wants to bless you.
Yesu yango ukweza tihana. So your mind is concentrated in thinking about Jesus. Maparuko kukawe kukristo Yesu. In loving Jesus. Wakuchama Yesu. But at the same time you relax yourself. Na katakari niyo na olekulo mbili kukuo. And you notice what you have experienced. Na olalolesha witoku la mbili kukuo shiwa la kasha nyasada wala wala. Whether you have peace or comfort or burden. Awa ya ula no no mleme. None le uheri. Yes, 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 in the prayer, cut the neck straight so that it won't give you any tension. And then when I pray, I relax myself. I think of Jesus loving me. I think of Jesus wanting to bless us now. Hallelujah. When we pray, we can sing too. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Now you can stand up too. You can stand up together and pray. Oh, you can stand up. Now I'm not moving him. When I pray for people, I just barely touch. I relax my person. And I think of Jesus descending and blessing us. Hallelujah. Now you notice your body swaying, relax. Now unaona mwili wako unaenda hivi ukienda mbele na nyuma. Think of Jesus. Waza kuhusu Yesu. And the power will come upon you stronger. Nguvu za Mungu zitakuja juu yako kwa nguvu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Comfort their hearts. Wapatie amani mioyo yao. Be with them, Lord. Kuwa nao Bwana. Welcome, Jesus. Karibu Yesu. We need you, Jesus. Nakuhitaji Yesu. We want you, Jesus. Nakuhitaji Yesu. Hallelujah. Now this lady, you notice that your body is swaying also. Relax. You keep opening your heart and then your body. When you pray, you notice your body sway, you keep loving God. And let the power of God come upon you. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Lord Jesus, take away the burdens. Yes, chukua shida za. Take away all the burdens. Yesu chukua shida zao zote. Let them experience the peace of God. Wacha wahisi amani ya Mungu. And also for everyone here too. Na hata kila moja wetu hapa. Close your eyes and open your hearts. Natakana ufungue moyo wako. Thank you, Jesus. Asante Yesu. We love you, Jesus. Tukupenda Yesu. We worship you, Jesus. Tunakuabudu Yesu. Oh. Jesus, Lord, set her free. Jesus, set her free. Yes, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah.
ile uwabariki, badilisha maisha yako. Asante Yesu. Hallelujah. Asante. In Jesus name we pray. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. Now, please keep your eyes closed. Funga macho yako mahali ulipo. Let me ask you. Wacha nawauliza. Have you experienced anything during the prayer? Je, umehisi chochote katika maombi kwa hao wanaoombea hapa mbele? Kwanza. You can say. Kila mtu anaweza sema kile anahisi. So what have you experienced? Je, umehisi nini? I experience my body just swaying. Alisikia mwili wake ukienda mbele. I felt a very chilly sweat dripping out my body. Akasikia anachuchumia sweat. Chasho chembamba. Yes. Sweat coming out yes. from your body. Yes. Just hit the power of God coming. Nguvu za Mungu zikiingia. And what else? And so I had that power unto my heart. Na akasikia nguvu kwa moyo wake. Amen. Hallelujah. Amen. Do you feel comfort over your body too? I do feel comfort. Yeah, it's like very light. Sasa ako huru anasikia amani. So this is something that many people experience. Haya ndio mambo mengi watu huhisi. And this is what Jesus has said. Hii ndio Yesu amesema. Peace I give to you. Amani nawapeni. So you experience this peace. Anahisi hiyo amani and power na nguvu that Jesus said when the Holy Spirit come upon you you receive power. Vile Yesu alisema wakati unampokea Roho Mtakatifu amani inakuja kwako. God has blessed you like this. Mungu anakubariki hivyo. Now I'm demonstrating evangelism, pretending that he's not a Christian. Sasa anajaribu kukuonyesha vile utakuwa ukifanya kule nje anafanya uinjilisti. Now you have to experience his power and comfort. Kwa sababu huyu ndugu ni kama kwamba hajaokoka lakini ameokoka, lakini kule nje utakutana mtu ambaye hajaokoka. And the Bible says that in the presence of God we our body can feel secure, feel comfort. Na Biblia inasema katika uwepo wa Mungu mwili wetu una ule ulinzi. So God has blessed you like that. Na Mungu anakubariki hivyo. Are you willing to let Jesus bless you for the rest of your life? Je, unaachilia Yesu apate kukubariki katika maisha and forever? Yes. Na katika maisha kabisa kabisa? Yes. And then I will explain the gospel to him. Na atamuelezea uinjilisti. Now I'm going to lead him in a prayer but after I ask her too. Ataongoza katika maombi lakini baada ya kumuuliza dada. Now relax sister. Kuwa huru dada, kuwa tu huru. What have you experienced? Je, umejihisi namna gani? Uliori. Nimejihisi kama mwili unatetemeka alafu ndani hapo nikasikia moto. She was trembling and in her heart she was feeling warm. Yeah. Okay, so that's the power of God coming here to cause you to tremble. Hizo ni nguvu za Mungu zikuingia ukitetemeka. And sometimes people cause people to tremble because, you know, God wants them to bring them to repentance. Inafanya Mungu kufanya mtu kutetemeka kwa sababu anakuleta katika toba. And God can comfort your heart. Na Mungu anaweza kupatiana amani kwa moyo wako. And right now God is releasing your burdens. Sasa hivi Mungu anawaachia moyo wako. Na usuni wako. In Jesus name. Katika jina la Yesu. All the sadness come out from her. Usuni wote utoke ndani mwako. All the sorrow come out from her. Maombolezo. Usuni wote utoke ndani mwako. Jesus comfort her heart. Yesu anapeana amani kwa moyo wake. And heal her heart. Na anaponya moyo wake. And bless her life. Na anabariki maisha yake. And may the power of God come powerful upon her. Na wacha nguvu za Mungu zije juu yako. Oh, the whole body. Right now, the whole body is trembling. Mwili wote unatetemeka. Oh, and she's weeping too. She's weeping. Na pia. Oh, Jesus set her free. Now Jesus has promised that. Yesu amemwahi. The Bible says he will heal the broken hearted. Biblia inasema kwamba ataponya waliovunjika moyo. And the power of God can come upon people. Na nguvu za Mungu zitakuja kwa watu wake. So God is blessing you. Mungu anakubariki. He can take away all your burdens. Mungu anaweza toa shida zako zote. Now put your hand on your heart. Put your hand. Weka mikono yako kwa moyo wako. And blow out the sadness. The burdens, toa huzuni, toa huzuni. Like that. Era noi ni usuru ya
In Jesus' name, all sinners go away. All sinners go away. In Jesus' name, all sinners go away. In Jesus' name, all sinners go away. Heal her soul. Heal her soul. Comfort her soul. God loves her. Thank you, Jesus. Now Jesus has blessed you like this. Yesu amekubariki hivyo. Do you want Jesus to continue bless you? Je, unataka Yesu aendelee kubariki? So thank God for that. And I want to tell you that. Na nataka kueleze. God loves both of you very much. Mungu anawapenda nyinyi wote sana. He has sent His beloved Son, Jesus Christ. Ametuma mwanao wa pekee mpendwa. To die for our sins on the cross. Kufa kwa dhambi zetu kwa msalaba. So that He can bless you in this life. Ili apate kuwabariki katika maisha haya. And give you eternal life. Na kuwapatia maisha ya milele. Are you willing to follow me in the prayer? Je, unakubali kufuata ombi hili anataka kuelekeza? To believe in Jesus as your Savior. Ili mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Are you willing? Yes. Mko tayari? And then you all can say after me too. Na nyinyi wote mtasema vile atakuwa akisema. Dear Lord Jesus. Bwana Yesu Kristo. Thank you. Asante. You have blessed me in the prayer. Umenibariki katika maombi. You have given me peace. Umenipa amani. And comfort. Na furaha. I know you are a living God. Najua wewe ni Mungu uishi. Thank you Jesus for dying on the cross. Asante Yesu kwa kufa pale msalabani, kufia msalabani. I want to accept Jesus as my savior. Nakumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. I am a sinner. Mimi ni mwenye dhambi. I have sinned against people. Nimefanya dhambi mbele za watu wengine. I have had anger. Niko na hasira. I have hurt people's feelings. Nimefanya wengine wakawa na huzuni. I have not loved God with all my heart. Sijampenda Mungu na moyo wangu wote. Please forgive my sins. Yesu nisamehe dhambi zangu. And give me eternal life. Na nipe uzima wa milele. Please stay in my heart. Yesu ishi katika moyo wangu. To be my savior. Kuwa Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Heavenly Father. Asante Mungu uliye. I love you Jesus. Nakupenda Yesu. I want to follow you. Nataka nikufuate. In Jesus name I pray. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. Now have you really asked God to forgive you? Je, uliza Mungu awasamehe? If you have, you are a Christian already. Ikiwa umefanya hivyo wewe ni Mkristo tayari. So I'm demonstrating this method of evangelism. Ana elezea vile unaweza kwenda nje kule ukutana mtu hajaokoka na umuhubirie na aokoke. Now this prayer may be too long for that. Then I'll say I can teach you a short prayer. Is that okay? Na hii maombi pengine ni marefu sana, nataka kufundisha maombi mafupi. Okay, a short prayer. You can all say it after me. Na maombi mafupi ni haya. Dear Lord Jesus, Bwana Yesu Kristo, please forgive my sins. Tafadhali samehe dhambi zangu. And give me eternal life. Nipe uzima wa milele. Thank you Jesus. Asante Yesu. I love you Jesus. Nakupenda Yesu. Please bless my life. Yesu nibariki maisha yangu. In Jesus name I pray. Katika jina la Yesu naomba. Amen. Amen. Now this prayer is very simple. Hii maombi ni rahisi sana. Ask Jesus to forgive us. Mbia Yesu akusamehe. Ask Jesus to give us eternal life. Mbia Yesu atupe maisha ya milele. And ask Jesus to bless us. Mbia Yesu atubariki. And thank God and thank Jesus. Nashukuru Mungu na shukuru Yesu. Very simple prayer. Maombi mafupi sana. Now, sister, do you have anyone to share? Do you have anyone? Dada yangu, ujeni useme yale umehisi, mwelezee wengine. Wakati unazungumzia unachukuliwa na video, unajua unapenda. If you do, you can come out. Unazungumza kile umesikia. It's a way mbole jingadamu aweo uriranga msaiba. If you have more to share about what happened just now, you can share more with the brother too. Okay. Shaya wala haza no. Just to let people know, when people are open, how they can experience God. The haba nwa manye, no waze, womuda manyeshi wala haza. Okay. Go ahead. Okay. Nimesikia kama mwili ni nyepesi, nimesikia kama nimetetemeka. Takala kama. She feels the body is light. Right. Rasa solia dio rasa. And now she's feeling
so warm. She's sweating. And the body is light. That's, you know, that Jesus take away the burden. So the whole person is light. Hallelujah. Yeah. And the warmth, you know, because Jesus, you know, is the light. God is light. Yeah, when there is light, there is warmth. Wakati kuna mwangaza, lazima kuwe na kule. Ukiwa na mwangaza, unakuwa na joto. Amen. Praise God. Amen. First of all, when I came here, I was somehow weakened in walking. Anasema vile alivyokuja hapa ni kama alikuwa ametenda dhambi katika kutembea ama alikuwa mdhaifu katika kutembea. Can you describe I was walking recklessly as if turn the camera to alikuwa na hali ya kutotembea vizuri, energy to move, ni kama hakuwa na nguvu za kutembea. Yes, so you felt not much energy. Sasa nasikia nguvu. Okay, but immediately after the prayers, now baada ya maombi, I felt my body gained the energy. Sasa akasikia mwili wake una nguvu. Hallelujah. And also, na hata hivyo, when I came here, I had that hand that is not feeling so good. Moyo wake hauko unasikia vizuri. But immediately after the prayers, na baada ya maombi, I had my heart. Alisikia moyo wake feeling that peace and warmth. Akipokea ile amani na ile joto. And further on that, na kuongezea hiyo, my body was so dry immediately when I came. Mwili wake ulikuwa yani kauka. But immediately at the present time when I'm here, na saizi, I'm feeling that sweat. Anahisi ile kutoa jasho. So I know that God has done something unto my life. Anashukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya kitu katika maisha yake. Praise the Lord. Mungu awabariki. You know, when we experience God, wakati tunamhisi Mungu, is all the work of God. Ni kazi ya Mungu. When we open our heart, tunapofungua mioyo yetu, God will do things. Mungu atafanya vitu. It's very important that in our heart we don't say, oh, it's because of my prayer. Ni vizuri usiseme ya kwamba kwa sababu mimi ni muombezi. It's important to say it's God's work. Ni vizuri kusema ni kazi ya Mungu. I'm nobody. Na si mtu mwingine. But God can use us. Lakini Mungu anaweza kukutumia wewe. I hope you all too would do that. Naamini kila mmoja wetu atafanya hivyo. So when you pray for people and experience God, you say, God, you're so good. Ukimwombea mtu na ahisi Mungu, sema Mungu ni mzuri. Okay, right now I'm going to give you some Bible verses. You can write them down. Sasa mnaweza nakili hizi dunia atakazopatiana. And you can use this in this method of evangelism. Na hii unaweza itumia katika hali ya uinjilisti. Which I call experience God evangelism. Hii ambayo amehisi katika uinjilisti. Okay, the first passage that most people experience is John 14:27. Yohana 14 mstari 27. And this is a very important Bible verse. Hiyo ni verse nzuri sana ama nakili nzuri. John 14:27. Yohana 14 27. Peace I leave with you, my peace I give you. Amani na waachilia, amani na waachilia. So when people say they experience peace, wakati watu wanaanza kuhisi amani, and then you say, Jesus said, peace I give to you. Na Yesu alisema amani na wapeni. So Jesus has given you peace. Yesu amekupa amani. And do you want Jesus to continue bless you? Je, unataka Yesu aendelee kukubariki? And then Matthew 11:28. Mathayo 11:28. Come to me, all you who are weary and burdened, and I'll give you rest. Kuja kwangu nyinyi ambao mmelemewa na mizigo mizito niwapumzishe. So many people had burdens. Wengi wana mizigo. Like this brother said, he was not feeling well when he came. Vile ndugu alivyosema hakuwa anasikia vizuri alipokuwa anakuja. But then afterwards, his heart felt free. Lakini baada ya kuingia hapo akasikia moyo wake uko huru. Without burden.
Na pasipo shida sasa. And then you can say this verse. Unaweza sema hii andiko ama nati. That Jesus said, all you who are weary and burdened, come to me and I'll give you rest. Wale wote ambao wana mizigo njoni ni wapumzishe. So God has given you rest. Mungu amekupumzisha. And then Isaiah chapter 61 verses 1 to 3. Isaiah 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaiah 61 verses 1 to 3. Isaiah 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Where it says that the Holy Spirit comes upon me, inasema kwamba Roho wa Mungu aje yangu, to heal the broken hearted, kuponya waliovunjika moyo. So the people who are sad will be healed. Watu ambao wanahuzuni watapokea uponyaji. And proclaim freedom for the captives. Na watasimulia ule uhuru kutoka katika ufungwa. People in bondage will be set free. Watu ambao walikuwa katika vifungoni ama katika vifungo wakifunguliwa. And comfort all who mourn. Na umpa amani wale ambao wanaomboleza ama wanahuzuni. And oil of gladness instead of mourning. Na sasa wapokee furaha badala ya kuendelea na kuomboleza. And there will be people who experience joy. Na kuna wale ambao watapokea furaha. So you can use this Isaiah 61. Unaweza kutumia nakili ya Isaiah 61. This is about inner healing. Hii ni ule uponyaji wa ndani wa roho. Healing of the soul. Uponyaji wa nafsi. And then Psalm 16 verses 8 to 9. Na Zaburi 16 mstari wa 89. Zaburi 16 mstari wa 8 na wa 9. Sorry. That David said he has set the Lord in front of him. Na Daudi anasema nimemtafuta Mungu mbele yangu. And then my heart is glad, my tongue rejoices, and my body also will rest secure. Na moyo wangu una furaha na mwili wangu uko na ulinzi. So what it says is that in the presence of God he will feel joyful. Daudi anasema katika uwepo wa Mungu anahisi ile furaha. And his body will rest secure. Na mwili wake unakuwa na ulinzi ama unapumzishwa. That means comfort. Na anahisi ile amani. The body will feel good. Mwili utasikia vizuri. But some people will say, well, we believe in Jesus, it's just for the heart, not for the body. Na watu wengine watasema kwamba tunaamini tu Yesu lakini yeye si wa mwili. I will ask, who created the body? Nauliza, nani aliumba mwili? If God created the body, he can also bless the body. Ikiwa Mungu ndiye aliumba mwili, anaweza kubariki pia. And he can also heal the body. Anaweza kuponya mwili. Therefore, the body to feel comfort in the presence of God is, you know, it's not something, you know, it's something supported by the Bible. Ili mwili wako usikie uponyaji ama ule ukombozi, na kile Biblia pia inaunga. And then Mark chapter 16. Mark chapter 16. Marko 16. In verse 15, mstari wa 15, it talks about going to the whole world and preach to the whole creation. Inasumuzia kwenda ulimwenguni na kuhubiri injili. And then he who believes and is baptized will be saved. Yule utakayemhubiria naamini anapopokea hilo neno tena umbatize. And then 17, miracles will follow those who believe. Na mstari wa 17 na unasema kwamba ishara na miujiza zitawafuata. And then it tells you what kind of miracles. Na pia inakuelezea ni miujiza gani itakayotendeka ama itakayokufuata. In Jesus' name you'll cast out demons. Katika jina la Yesu utatoa mapepo. And then when you lay hands on the sick they'll be healed. Na unapowekelea mtu mkono atapokea uponyaji. Now let me ask you this question. Wacha nikuulize hili swali. Here Jesus said, are the miracles for the pastors? Hapa vile Yesu anasema, je, muujiza ni ya wachungaji? Are the miracles for the pastors? Yani, je, Yesu anasema muujiza ni ya wachungaji? What does he say? Anasema nini? Miracles will follow those who believe. Miujiza itafuata wale wanaoamini. So, when you believe, there will be miracles. Kwa hivyo ukiamini utakuwa na ishara na miujiza.
My eyes were opened in 1998. Macho yake yalifunguka mwaka 1998. When you go online and look for Pastor Yip. Pastor Yip, Y-I-P. Alipoenda akamuona Pastor Yip. Yip, Yip, Y-I-P. Y-I-P, okay. In YouTube and Facebook. Katika YouTube na Facebook, yeye ndiye hilo ndiye jina lake, by the way. And you can see miracles. Na utaona miujiza. And those are real people. Hao ni kweli watu ambao wamekuwa kiongozi. And YouTube, when you pray for people, they have miracles. Unapoombea watu wapokee muujiza, you can put on YouTube and Facebook too. Pia unaweza kuweka kwa YouTube na Facebook. And it will open your door that many people will come call you and get help from you. Hii itafungua milango yako ya watu kukualika ili upate kuwasaidia na kuwaombea. And you can bless more and more people. Na unaweza kubariki watu wengi sana. So all these Bible verses tell us that we have the power of God. Hizi nakili zote zinatuelezea uko na nguvu za Mungu. To bless people. Kubariki watu. Okay, now I'm going to tell you two Bible verses that support evangelism. Is not just with word. Anataka kuwapatia nakili ambazo uinjilisi sio maneno matupu ama ujuzi. It's also with the power of the Holy Spirit and with miracles. Pia na nguvu za Roho Mtakatifu na ishara na miujiza. Because in many churches they think that evangelism is just with the word of mouth. Watu wa ubiri wengi ama wapendwa wengi ufikiria uinjilisi ni kuchukua Biblia na kusimama kuongea kumhusu Mungu. Or just with the word of God, the Bible. Ili tu neno la Mungu kwa Biblia. But the Bible tells us that it's not just with the word of God, it's also with miracles and the power of the Holy Spirit. Biblia inasimulia ya kwamba sio tu kwa neno tupu, pia ishara na miujiza zikufuate wewe ndugu na wewe dada. Okay, here Romans 15 verses 18 to 19. Warumi 15 mstari wa 18 na 19. Here it talks about that I will talk about what Christ has accomplished through me in the leading the Gentiles to obey God by what I've said and done by the power of signs and miracles through the power of the Spirit. So you can translate that. Nitakamilisha yale, yani Gentiles ni watu ambao hawaamini Mungu. Mataifa watii Mungu, ile nimefanya wafanye, na nguvu na ishara zitakuwa juu yao katika Roho Mtakatifu kutoka Yerusalemu na ulimwengu. Then around, the end you don't want to talk about. Just okay. This part. Ulimwengu kwa jumla. So it's by what we say and what we do. Kile tunaongea na kile tunafanya. What we do is with the power of signs and miracles. Kile tunafanya ni kwa nguvu na kwa ishara. And where does the power of miracles come from? It came from the power of the Holy Spirit. Na nguvu zinatoka wapi? Kwa Roho Mtakatifu. And then 1 Corinthians chapter 2 verses 2 to 5. Wa Korintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili na wa tano. Wa Korintho wa kwanza, wa Korintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili mpaka tano. There it says that I'm determined not to know anything among you except Jesus Christ and him crucified. Paulo anaendelea kusema ya kwamba anaamini kumwamini Yesu Kristo aliyesulubishwa. And then some people think that means that, well, Paul doesn't need the Holy Spirit there because it says I only talk to you about Jesus and him crucified. Wengine wanafikiria kwamba nguvu hazihitaji Roho Mtakatifu na ule ufufuo wa Kristo Yesu. Wengine wanaamini hivyo. But then in verse 4, lakini mstari wa 4, following that it says that my speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom, but in demonstration of the spirit of and of power, that your faith should not be in the wisdom of men, but in the power of God. Paulo anaendelea kusimulia ya kwamba ninapohubiri ama ninaponena sio maneno yangu matupu, bali ni kudhihirisha zile nguvu na ule ufufuo wa Kristo Yesu wa Roho Mtakatifu. So when Paul said that
that you know he knew nothing except Christ and him crucified. Na vile Paulo anasema kwamba hakujua chochote alimjua Kristo Yesu na kule kusulubishwa kwake. It doesn't mean he doesn't know the work of the Holy Spirit. Haimaanishi kwamba hajui neno la Roho Mtakatifu. And he continued to talk about his ministry is not just with word. Anaendelea kusimulia huduma wake sio kwa maneno matupu. But he has a demonstration of the Spirit and of power. Na pia anadhihirisha nguvu za Mungu na uponyaji katika huduma wake. Now there are other Bible verses talking about this. Na Biblia yani mistari zingine zinakili hivi. That we know that in the Bible evangelism is not just with word. Na katika Biblia uinjilisti sio maneno matupu. Ndugu dada yangu, ukitaka kuwa mwinjilisti uwe muombezi, ujaze na Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Okay, now I talk about how to use this method, the experience God evangelism. Sasa nataka aelezee jinsi ya kutumia mtindo wa kiungu wa uinjilisti. The first thing we want to do is to listen to people, make friends with people. Jambo la kwanza kuwa na urafiki na watu ambao hawamjui Mungu. Now you write this down. Experience God evangelism. First step. Ujuzi wa kiungu wa kufanya uinjilisti. So make friends with people and listen to them. Fanya urafiki na watu na uwasikize mawazo yao wakiongea. And respond to their needs. Na wakiwa na hitaji pata kuyasikiza ama kuwatumikia kama unawezeshwa. Respond to their feelings. Hisi mawazo yao. Now this is very important. Hii ni ya muhimu sana. Now after this session I'm going to meet with whoever wants to stay, especially the pastor, about counseling, about listening to people. Baada ya hiki pindi kwa wale ambao wako tayari ya kusikiza watu wakati wanawaongelesha katika kama wachungaji ama kupeana mashauri. For instance, if someone says, oh, I'm very unhappy. Kwa mfano mtu akisema mimi sina furaha. Many Christians will have a tendency to say, oh, you don't have to be unhappy, just pray and you'll be happy. Wengi tutasema tu hautakani uwe na huzuni, wewe unataka uwe na furaha. Now let me ask you, if something happened to you today before you came here. Je, anauliza hili swali, kama kitu kingefanyika kwako kabla haujakuja wewe. And then maybe if one of your family members is very sick. Kwa mfano, pengine mmoja wa familia yenu ni mgonjwa sana. And you feel unhappy. Unahisi huzuni. And someone says to you, don't worry, just pray. Mtu anakuambia usijali, omba. Now, but another person says to you, na mtu mwingine anakuambia, oh, I heard that your family members is not well. Oh, nimesikia kwamba mmoja wa jamii yako hajisikii vizuri. You must be feeling unhappy. Na fikiri na hisi ni kama hausikii vizuri. It must be difficult for you. Lazima ni ngumu kwako. Let me ask you, the first one will just say, you pray, don't worry. Mwingine ule wa kwanza alisema, ndugu alisema, usijali, omba. And the next person will say, yes and no, it will be difficult for you. Na huyu wa pili anasema, yes, ninajua una ugumu kwa wewe. I know you feel unhappy or you worry about. Najua unajihisi kutokuwa na amani. Now, I will ask you, which person will make you feel more that he understand you? Ni nani utakayemsikiza vizuri ama utampenda kwa hao watu wawili? The first or the second? Wa kwanza ama wa pili? The second, right? The second was coping. But many Christians, they just hear people's problems and say, don't cry, just pray. Sisi wa Kristo tunamtinda kusema usilie, saya. We need to understand people's feelings. Kenyanga kumanyirisie shingalaba ndwe ulirangu. When you respond to people's feelings, people will be touched. Nori kiresia shingalaba ndwe ulirangu, nobody na wano mwemulei. So we will I will talk about this when I talk about counseling. Atazungumzia haya kwa wale ambao watakuwa kwa counseling. Kama mashauri. Okay, I'm not going to talk about that anymore now. Sasa hataongea hiyo tena. And then the next step.
The next step is you can share you or someone has similar experience. Unaweza ku, yani unapokutana na huyu mtu unaweza kumpatia mashauri ama mazungumzo kuhusu mwingine ambaye alikuwa na shida kama hii yake. And how you have experienced the power of God to heal you or bless you, or someone has experienced the power of Holy Spirit. Ama vile umehisi nguvu za Mungu zikakuponya, ama mtu yule uliyeongea naye alipohisi nguvu za Mungu zikimponya. So that's number two, sharing. Hiyo ni jambo la pili, kushiriki. Number three, jambo la tatu, you ask the person, are you willing that I pray for you to experience this help from God? Utamuuliza kwa moyo wa furaha na kumuuliza, je, unaweza kubali ni kuombee Mungu akuponye? Now if the person says yes, ikiwa yule ndugu ama dada akasema ndio, then you do what I just did to the two brothers and sisters. Utafanya kile alichofanya hapa kwa wale wawili. And in that prayer, don't just say a lot of things. Katika maombi usiongee maneno mengi, but pray in the spirit. Omba katika roho. To love God. Kupenda Mungu. God, you're so good. Mungu wewe ni mzuri. I love you, Lord. Nakupenda Mungu. And you're blessing us. Wewe yaani uko karibu na sisi. Come, Lord Jesus, to bless us. Kuja Bwana Yesu Kristo upite juu yetu. And you can sing also. Na pia unaweza kuimba. So it's a prayer to get close to God. Ni maombi ambayo yanaelekea kwa Mungu. And after the prayer you say this. Baada ya maombi utasema hivi. Now please say after you, after I say this. Sasa nikiongea nanyi mtaongea, kiongea na mimi nitaongea mnaongea. You say this. Please keep your eyes closed. What have you experienced during the prayer? Two sentences. Utasema kwamba tafadhali funga macho yako na umehisi nini baada nimekuombea. Now ask them to say. Anataka urudie vile nasema, vile utaambia ule mtu ambaye unakutana naye ambaye ataokoka. Mwambie tafadhali funga macho yako. Na sasa umehisi namna gani nilipokuombea? Sasa umehisi namna gani nilipokuombea? Now why did I say please keep your eyes closed? Kwa nini anasema mwambie funga macho yako? Because when they open their eyes they might forget about the experience. Kwa hiyo akifungua macho akili nyingine itamuingia atasahau kile nilifanya. And they might be distracted. Na pia anaweza kuona vitu zingine zimchanganya. And then if they say I have peace and comfort. Na na pia unasema kuwa na amani na furaha. And then you use those Bible verses. Na pia utatumia nakili ya Biblia. I tell you. Nakwambia. If you do it. Ukifanya hivyo, use this method of evangelism. Utumie hiyo hali ya kiinjilisi. And you train people in your church to do it. Na unafunza watu katika kanisa lako. You'll be able to lead many people to Christ. Utafikia watu wengi sana. And if the person says I've experienced peace and comfort, na ikiwa mtu atasema nasikia yaani uhuru na amani, then you tell him or her that you God is working in your life. Na utamwambia Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yako. Do you want God to continue to bless you? Unataka Mungu aendelee kukubariki? And if the person is willing, ikiwa mtu ana ile yani ile kupenda, then you explain Jesus' salvation. Na unaelezea njia ya kumpokea Kristo Yesu. And lead him to confess his sins and believe in Jesus. Na umuelekeze katika toba ya kukubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. And then encourage him to continue to follow God. Na utamwendelea kumshauri aendelee kumfuata Mungu. Now, how do you find opportunities to pray for people? Je, unawezaje kupata hii nafasi ya kuombea watu? You can invite people to your home to eat. Unaweza kukaribisha watu kwako nyumbani ama kanisani kukula. When you visit someone, also visit the family members. Unapomtembelea mtu pia tembelea mtu wa jamii. And offer to pray for the family members. Baada ya kuombea jamii. Very often when I visit one church member, I will pray for that all the family members. Ikiwa nitamtembelea tu shirika moja katika ile familia yao, nitaombea kila mtu pale. And very often I could bring the family members to Christ too. Na sio kila siku lakini baadaye, yani muda baada ya muda, nitafikia tena jamii hii. But some people don't like to ask, have you experienced anything?
Sisi hatupendi kuuliza swali, je, umehisi nini baada ya maombi? Because they say, what if they have not experienced anything, I will feel bad. Because kwa unajihisi kama hajasikia chochote, utahuzunika ni kama kwamba Mungu hako pamoja na wewe. If they have not experienced anything, then you say, it's okay. Hata kama hawatahisi chochote, wajisikie ndani ya Yesu kuwa na nguvu na furaha. When you open your heart to God and pray to God more, ukifungua moyo wako kwa Yesu na kuomba sana, you experience Him more and more. Utahisi sana na sana na zaidi. Even if they have not experienced anything, you can still lead them to Christ. Hata kama hawatahisi chochote, utaendelea kuombea ukielekeza kwa Kristo Yesu. Now, do you have any question about this matter? Je, una swali lolote kuhusu haya yote? Basically, it's like this. Kwa ufupi iko hivi. You build a relationship with people, jenga uhusiano na watu, and care about people, and care about people, na ujali kuhusu watu, and find a chance to pray for them, nafasi ya kuombea, and ask them what they have experienced, na waulize, je, unajihisi namna gani? If they have experienced something, ikiwa kweli wamehisi kitu, tell them it's from the work of God. Waambie inatoka kwa Mungu, kwa neno la Mungu. And ask the person if he's willing to let Jesus continue blessing. Je, na uendelee kumuuliza swali, je, ungependa Yesu aendelee kukubariki? And you can also use this to raise up people's spiritual life. Na pia unaweza kutumia hii kuinua wenzako kiroho ili wawe na nguvu za kiroho. When Christians experience the power of God, wakati wa Kristo wanahisi nguvu za Mungu, like this brother and sister or other, vile huyu dada na ndugu wamehisi hapa, and then you can say, God has blessed you like this, na utaambia Mungu anakubariki hivi hivi. You can pray more and then you can have the power of God and pray for people. Omba sana ili upokee nguvu za Mungu uombee watu wengine. Are you willing to be used by God? Je, umechukua uko huru kwa kutumikia Mungu? You know, I have trained people around me. I teach them to pray for people. Nimewafundisha watu walio karibu na mimi. Nimewafundisha kwenda kuombea watu wengine. And these people get used to listening to people, counseling people, and praying for them. Na hao watu wamejifundisha kusikiza, kuombea watu, na kuwashauri. Every week when people come for help, I will have these people pray for them. Kila wiki, watu wakikuja, ana ile kikundi chake cha kanisa ambacho kinafanya ile kazi amekifundisha. So I trained a number of prayer team members. Ashafunza wanafunzi wengi. They will build up your church. Watajenga kanisa. And when newcomers come to your church, hawa waliotoka wakija kanisani, and you care about the person, you care about the person, na unajali kumhusu yule ndugu au dada, and you find a time to pray for the person, na unapata nafasi ya kumwombea, it will encourage them to have spiritual life with God. Utawafanya wawe na maisha ya kiroho ya kiungu. And your children or grandchildren, watoto wako ama wajukuu wako, you know, children also experience God. Wajua watoto wako pia wanataka wahisi Mungu. From childhood, you pray for them to experience God. Kutoka utotoni wahisi nguvu za Mungu ama maisha ya Kristo katika nyumba yako. And when they know that, when they pray, they can experience the peace or the love or joy of God. Na wakijua hiyo na wahisi nguvu za Mungu na upendo wa Mungu katika maisha yao, then they know that God is real. Na watajua kwamba Mungu ni Mungu kweli. Then they want to follow God all the days of their life. Na watakuwa na ile tamaa, ile kiu ya kumfuata Mungu kila wakati. So this method is not only for evangelism. Hii si tu ya uinjilisti, kuza mtu kama anasinzia. It's for revival of people. Hii ni ya ufufuo kwa mtu. It's for raising up of children. Hii ni ya kuelea ya kukuza watoto. It's for building up the church. Hii ni ya kujenga kanisa. Okay, we're going to practice in a moment. You will practice. Tutafanya wakati huu. But do you have any questions? Je, una swali? Do you want to be used by God? Wewe unataka kutumikiwa na Mungu? Mfanyie Mungu kazi. But you need to build up the anointing on you too. Unatakana ujenge ule upako juu yako. How to build up the anointing? Je, utajengaje upako? Repent of all sins and turn away from all sins.
Tubu dhambi zako na uache dhambi zako sote. Live in the love of God, enjoy His love all the time. Ishi maisha kumpenda Mungu na kufurahia Mungu. Every day declare, God is loving me. Kila siku tamka ushindi ya kwamba Mungu yuko njia. This is a prayer of grace. Hii ni maombi ya neema. Declare the grace of God. Unasumusia neema ya Mungu juu ya maisha yako. God is blessing me. Mungu ananibariki. God is a wonderful plan in my life. Mungu ni wa ajabu katika maisha yangu. That way you have more joy every day. Na kila siku utakuwa na furaha ndugu yangu dada yangu. And then you praise and worship God. Na utamshukuru na kupeana sifa kwa Mungu. And spend long time. Na chukua muda mrefu. To love God from the heart. Kupenda Mungu katika moyo wako kabisa. Whatever you do, you keep praying. Kile chochote unachofanya unaomba. And when you notice you have peace when you pray, na ukijua hiyo utakuwa na amani unapoomba. Open your heart so the peace will come stronger. Fungua moyo wako ili amani iingie tele tele. If you feel the body being moved by the power of the Holy Spirit, ukisikia moyo wako unahisi nguvu za Mungu, open your heart so the power comes to you. Endelea kufungua moyo wako ili nguvu ziingie kwa nguvu. So if you keep doing this and train your members to do this, ikiwa wewe utafanya hivyo na unafundisha waamini wako kuwa hivyo, the power of the Holy Spirit will come strong upon them. Nguvu za Roho Mtakatifu zitakuja juu yao. Your church will be revived. Kanisa lako litakuwa na ufufuo. Okay. Amen. Do you, are you willing to do it? Je, uko tayari kufanya hivyo? Okay, what are we going to do now is to practice in pairs. Sasa kile tunataka kufanya tutakuwa katika vikundi na tufanye yani tujaribu kufanya haya matendo ambayo yalikuwa hapa mbele. Tutakuwa na you know, so a man will find a man, a woman will find a woman. Dada tafuta dada mwenzake, ndugu tafuta ndugu mwenzake, wawili wawili. In evangelism too, you try to do it to the same sex. Katika uinjilisti tutembee watu walio na umbo moja. Kama wewe ni mwanaume tembea na mwanaume, kama wewe ni mama tembea na mama mwenzako, kama wewe ni msichana tembea na msichana mwenzako. Now if you have to do it to someone of the opposite sex, bring someone along with you. Don't do it alone. Ikiwa utakutana na ambaye ni tofauti na umbo lako, kuwa na dada tena awe karibu, wao wadada wawili asiwe mmoja ama hata mmoja, ili mkutane na yule dada naye apate kumwelekeza. To avoid temptation. Kuzuia majaribu. So now so you first find a partner and then I will lead you in a prayer to pray first, to love God first before you pray for each other. Kwa hivyo tafuta mwenzako na utaongozwa katika maombi kabla ya kuomba. Turn it on. I'm going to lead you a prayer to love God. Tunataka tufikie maombi ya kumpenda Mungu. So the presence of God will come strong upon you. Ili uwepo wa Mungu kwa uzito uingie ndani ya maisha yako. Okay, would you stand up? Tafadhali tusimame. Welcome Jesus. Karibisha Yesu. You can
stand here. You can stand here. You can come forward more, please.
shout. Katika maombi ya uinjilisti, hauombi kwa juu sana. In the prayer of evangelism, be gentle. Ukiomba maombi ya uinjilisti, uwe mungwani. Amen.